Asanteni sana yetu ambao tumetoka kule mbali ni kuleta shukrani za kipekee kwa kuwa nyinyi wana Bungoma mlihusika pakubwa kwa kubuni serikali hii. Sisi wale ambao tumetoloka zile sehemu za mbali tulikuwa tumeona ruwaza ya mheshimiwa rais na tukamuunga pasi na kujali ukabila wala dini. Na sasa nyinyi wana Bungoma nanyi mkaingia kwenye meli hiyo. Hivi leo rais anaunganisha Kenya nzima na sisi wote tuko nyuma ya rais anaposhikanisha Kenya yetu iwe Kenya moja chini ya rais moja ndio tuweze kufanya maendeleo kwa kona zote za Kenya. Pokeeni salamu kutoka Dagoretti. Kule Dagoretti tunaishi na watu wa Ingo. Watu wa Ingo ni wengi kule Kawangware na wamenituma na salamu. Asanteni sana.